손 흔드세요. 손 흔드세요. 손은 손 흔드세요. 손 흔드세요. 손 흔들어. Na uchukue yani watu kwenye unapo wakati utatoa kisha utasambazia sisi. Na tarehe 29 Robert Nijite atJKIA mar Menengai Nakuru, itakuwa ni kwamba kila mtu amefika kwenye uwanja wa Nakuru. Kila mara tukienda kwa hizo mkutano, Mungu ana ponya wagonjwa ambao tunaenda nao. Ndio sababu tunakuja pasipo kuogopa kila kitu. Watakongamana kule. Nyote mnakaribishwa kwa jina la Yesu. Sasa